Hello great viewers and great people of Jos Kenya Official, welcome back to this channel where we give you all the trending stories as they happen. Now talking about the trending stories, sasa hivi wadau, tunazungumzia story nzima kuhusiana na kipindi kipya cha Sultana. Kumbuka kipindi cha Sultana kitakuwa aired pale kesho kuanzia Monday ama kuanzia siku ya Monday mpaka siku ya Ijumaa saa 1:30. Na kumbuka kipindi hiki cha Sultana ambacho ni kipya zaidi, niliweza kukupatia background ya kipindi hiki na hii ni baada tu ya kipindi hiki kureplace Zora ambayo ilikuwa pale katika Citizen TV kila saa 1:30. Na ilikuwa inashirikisha tu waigizaji wengi ikiwemo Sarah Hassan pamoja na Jackie Matubia na wengine wengi kama Blessing Lugaho na wengine wengi. Lakini kitu ambacho kimetupeleka mpaka kuweza kufanya video hii ni kuhusiana na story nzima kuhusiana na kipindi hiki cha Sultana. Je, kama wewe utakuwa mpenzi wa Sultana, basi nataka niweze kukufahamisha wazi kuhusiana na story nzima. Kwani tumeweza kukupatia kwa mara ya kwanza katika channel hii ya Jos Kenya Official na kufumbulia wazi ni nani ambaye atakuwa ni main character au muigizaji yule ambaye ni wa muhimu sana. Na muigizaji mwenyewe sio mwingine bali tumepata jina zaidi kama Othman Jaidi ndiye atakayekuwa main character pale katika kipindi hiki kipya zaidi cha Sultana. Na Othman Jaidi, ili kuweza kukupatia ufahamu kuhusiana na muigizaji huyu, ni kuhusiana kwamba Othman Jaidi ametokea pale maeneo ya Tanzania na ameweza kufanya vipindi kadhaa wa kadhaa ikiwemo Uncle JJ. Kama wewe ni mpenzi wa bongo, basi utamfahamu the late Stephen Kanumba aliweza kufariki mwaka 2012 na alikuwa anaigiza na watoto kadhaa pale, watoto ikiwemo ni Patrick Kanumba pamoja na Jennifer Kanumba. Patrick Kanumba kwa wakati ule alikuwa ni mdogo sana. Na wengi tutakapo reveal kwamba Patrick Kanumba ndiye atakaye kuwa main character katika Sultana, basi watu wengi hawataniamini kwa sababu Patrick Kanumba pale awali alikuwa basi ni mtoto mdogo sana. Na wengi sasa hivi amekuwa ni kijana mkubwa. Nakumbuka pia ameweza kuact Pazia ama ameweza kuigiza katika filamu mpya zaidi pale Maisha Maji kinayotambulikana kama Pazia. Na sasa hivi sasa atakuwa ni main character. Othman Jaidi atakuwa ni main character pale katika Sultana. Je, kipindi hiki nilikwambia kwamba kitakuwa na maudhui tofauti. Maudhui yenyewe nikiwa ni poverty na mambo mengine kadha wa kadha, na kitahusisha mtu fulani ambaye anatambulikana kama Sultana. Sultana ni mtoto wa kike hivi ambaye atakuwa ni blind hivi, na atakuwa ni kipofu na ataweza kukataliwa na wazazi wake baada ya kuweza kuchukuliwa na midwife. Hiyo ni story kamili kuhusiana na kipindi hiki kipya cha Sultana ambacho kitakuwa kinakuwa aired pale Citizen TV kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa saa 1:30. Je, una maoni yapi kuhusiana na Sultana kipindi hiki kipya? Kwa sababu wengi wamesema kwamba kitakuwa kinahusisha bongo hivi, na wengi wanasema kwamba Kiswahili ndio hivyo basi kinawapiga chenga. Lakini hivyo tutarajie mazuri sana kutoka kwa kipindi hiki kipya zaidi cha Sultana. Weza kudrop comment yako pale katika comment section, tuweze kufahamishana mengi kuhusiana kipindi hiki. Lakini kadri stories zitakapochipuka kuhusiana kipindi hiki, basi nitakuwa wa kwanza hapa Jos Kenya Official kuweza kukufahamisha mengi kuhusiana nayo. Ni haya tu kwa sasa, tuweze kupatana kwa video ambayo inafuata.